kitu cha kwanza kabla ya mimi yani. Napenda niwashukuru sana wachezaji wenzangu na kocha pia. Mimi ndo mashindano ni Arabia yangu ya kwanza yani. Ndio nimeanza yani. Ni mchezaji ambaye watu wanaamini kama nina kitu, naweza kufanya kitu, lakini binafsi sijiamini yani. Tangu game 1 game 2. Yaani ni mtu ambaye ninacheza kwa kusukumwa kwamba unaweza kufanya kitu fulani, yani hivyo. Yaani baada ya kucheza game 1, game 2, game 3, kocha aliniita binafsi kabisa nje ya court. Akaniuliza una matatizo gani? Una nini? Hem niambie. Akanisema sana. Unaweza, hem jitahidi basi kujipush. Unajua hakuna mtu ambaye anakuambia, hakuna mtu ambaye anaweza kuingia kwenye nafsi yako kukuambia fanya kitu fulani. Hapana. Ni wewe kuipeleka kidogo akili yako kwamba naweza afu ukafanya. Pia team captain wenzangu pia wachezaji wenzangu waliniita walinisema sana. Tunafanya kitu ambacho tunahisi wewe unaweza kufanya. Yaani sio tunahisi, tunajua na tuna uhakika 100% kwamba unaweza kukifanya tena vizuri na zaidi. Kwa hiyo mjitahidi kujipush mwenyewe. Hivyo kwa nimekuja yani leo ninakuja uwanjani. Nilisema naweza. Naweza, yani na mood vizuri tu. Naweza kufanya kitu ambacho watu watapenda. Na naweza kushinda pia. Hivyo.